Swali la kwanza. Bainisha aina za maneno katika sentensi ifuatayo. Nyosha mkono wa shera. Oh, ujiangalia katasi. Naam. Nomino, vizuri. Endele. Kitenzi. Kihusishi, ndio? Vizuri sana. Mwanafunzi ni nomino. Alianguka ni nini? Ni kitenzi. Chini ni kihusishi. Vibaya ni kielezi na sana ni kielezi. Si ni sawa? Lakini kumbuka unaandika nini? Herufi. Si ni sawa? Ba, andika sentensi ifuatayo katika msemo wa taarifa. Lo, kumekucha mara moja hii, alisema mgeni. Nyosha mkono. Siki, emu lijadilia na jana? Naam. Hiyo uwezi sema kwa sababu una ripoti. Sini, una ripoti jambo ambalo litendeka. Kwa hivyo unasema mgeni alishangaa kuwa kulikuwa kumekucha mara moja ile. Mgeni alishangaa kuwa kulikuwa kumekucha mara moja ile. Kwa sababu si umeona pale kuna lo. Lo. Ile lo. Sini mshangao. Swali la cha. Unda majina ya thania kutokana na vitenzi vifuatavyo. Hapo unaambiwa uunde nomino za thania kutoka kwa vile vitenzi. Kitenzi cha kwanza ni lima, cha pili ni cheza. Kwa hivyo lima, nomino ya thania na kulima. Kulima ni nomino ya thania? Kulima. Ukulima ni sawa. Ukulima ni sawa kabisa, ni ya thania. Vizuri, ukulima. Cheza. Naam. Uchezaji, vizuri sana. Yes. Kuna neno kama ulimaji? Ulimaji. Si hakuna neno kama ulimaji. Ulimaji. Hakuna. Naam, mwingine aulize swali. Haya. Eleza maana ya nahau zilizokolezewa rangi. Walikuwa ndugu lakini wasiopikika chungu kimoja. Naam. Wasiopiga hawaelewani. Vizuri sana. Hawaelewani. Amelelewa kwa hali na mali lakini hawajali wazee wake. Mwingine ambaye hajazungumza pande huu. Naam. We? Kwa nini shida? Si tumeambiwa amelelewa kwa hali na mali. Hali pamoja na mali. Si shida, kuna hali na kuna mali. Naam. Hapana, si kuna mali. Igopo na mali una shida na una hali, una hali na una mali. Naam. Kwa si mali. Ai, si vizuri. Naam. Kwa mahitaji yote, akiwa na mahitaji yote, amepewa mahitaji yote. Mali si nile pesa bado. Na tumekwambia kuna hali na kuna pia nini? Mali. Si mali ndio inachukua mambo ya utajiri hivi. Kwa hivyo kwa kupewa mahitaji yote. Eleza maji ya mama yalichemka. Anza mama. Naam. Na ile maji ya mama kuonyesha ni yake, hiyo kuonyesha yake itaenda wapi? Maji ya mama. Mama aliyachemsha maji yake. Mama aliyachemsha maji yake. Akifisha. Leila alisema msema kweli ukimbiwa na rafiki zake. Kwa hivyo Leila unaanza kwa herufi kubwa, si ni jina? Kwa hivyo Leila kwa herufi kubwa alisema koma. Na usemi halisi ukianza katikati ya sentensi unaanza kwa herufi kubwa na unafungia nukuu. Kwa hivyo unaanza pale msema kweli. Kwa hivyo baada ya unaanza hapo msema kweli nao kwa herufi kubwa. Bima. Alafu unaweka nukuu. Si ni sawa? Unakamilisha pale msema kweli ukimbiwa na rafiki zake. Baada ya zake unaweka kitone na unafanya nini?
Nafungia. Umekamilisha. Vibadilishe vitenzi vifuatavyo viwe katika kauli ya kutendata. Kuna kutendata. Paka, nyosha mkono nam. Pakata vizuri sana. Suka. Hapana. Suka. Sokota, sokota, sokota. Viambishi vilivyokolezewa rangi vinawakilisha nini? Ninalima. Ninalima. Aha. Na. Ninalima. Ni wakati, si ndio? Ninalima ni wakati uliopo. Ninalima. Na ingekuwa ni ile ni. Ni ingekuwa ni nafsi, si ni sawa? Haya, pili, nimelima, ile me. Vizuri sana. Hali timirifu. Aliyelima, ye. Aliyelima, ile ye. Jaribu. Kirejeshi, vizuri. Ni kirejeshi. Nilimpiga. Mpiga. Naam. Ni? Yani, na nafsi inazungumzia mtendewa. Nani ametendewa? Mtendewa. Vitambue vitenzi vishirikishi vipungufu katika sentensi hizi. Tulisema vitenzi vishirikishi vipungufu vimepungukiwa, si ndio? Vinaonyesha tu nafsi peke yake. Mimi ndime songora wa hapa mjini. Nyosha mkono. Naam. Ndime, vizuri sana. Kitabu kimezani darasani. Unanyosha mkono. Ukisema tena, kwa nini mnataka kuimba? Kwa nini watu wengine wamenyosha mkono, wewe unataka kusema? Kwa nini? Ni vibaya. Unganisha sentensi zifuatazo. Nyumba hii haina sahani. Nyumba hii haina kikombe. Yule ambaye hajazungumza, naam. Nyumba hii haina sahani wala kikombe. Vizuri, wala kikombe. Bainisha matumizi ya po. Alalapo hukoroma. Mtu hujikuta ajipatapo. Ya kwanza, halalapo hukoroma. Naam. Alalapo hukoroma. Mtu hujikuta ajipatapo. Alalapo hukoroma. Alalapo ni wakati. Ajipatapo ndio mahali. Ajipatapo si ni mahali. Amejipata hapo. Alalapo hukoroma. Tujui ni wakati alalapo. Ni wakati. Matumizi ya po. Tumia au unganifu katika sentensi ifuatazo. Nani tufanyie ya kwanza? Kiberiti. Kiberiti. Nimesema unyoshe mkono. Ni Monica kama ni dadake. Kibeti. Vizuri. Kibeti? Vizuri. Kibeti cha mama kilipotea mlango. Naam. Mlango wa Umevunjika. Kamilisha tanakali hizi za sauti. Kula. Naam. Vizuri. Kula fiu. Kubwatika. Nimewambia nini? Unyoshe mkono. Nimerudia, nyosha mkono. Kubwatika, bwata. Swali la na. Kamilisha tanakali asamani. O. Andika kwa wingi. Ulimi wa moto ulichoma nyumba. Nyosha mkono. Kwa, aha, katikati. Ndimi za moto zilichoma vyumba. Vizuri. Ndimi za moto zilichoma vyumba. Wingu jeusi lilitanda angani. Ni wote mezunguza upande huu. Charity. Mawingu meusi yalitanda angani. Maelezo yafuatayo yanalenga methali gani?
Ukiahidi kutenda jambo ni kama aliyekopa, unabudi kulitimiza kila ulilio unalolihaidia. Naam, vizuri. Ahadi ni deni.